Wagwan Mdau. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagopi. Wagwan Mdau. Wagwan. Na smoke. Umoja kama tutameando hafa kuza right. So uti minyongano Trevor, mina tafuta mtu wa kuishi na ye. Mwati zindoi. But just situation na ye. Atulishishi na ye kitamo. Utaki patu. Staki patu. Ay, rewind. Imetosha sayi staki tena. Niliji abduct kwa bafu. For 4 hours. Unajua meaning abduction? Niliji kidnap mse. As in nilikuwa kwa bafu uchi for 4 hours. Mbona? Najua unaniuliza why. Na si utoke. Shida kuishi peke yake. Lakini mbona uke bafu wazi? Unaoga ita miote? Siogi. Sasa si niliingia bafu. Trevor, niliingia bafu. Alafu, nikafunga. Naishi peke yangu. Nikafunga. Sunga chazi juko peke yake. Nikaoga, nikamaliza. Time ya kutoka, mlango ikakataa kufunguka. In short time nilikuwa naoga niliharibu mlango sijui aje, but nilifunga tu time ya kufungua ikakata. Sasa nilikuwa bafu for 4 hours. Trevor, unajua kwangu hiyo kitu, hiyo scare kupatwa bafu uchi, hata mimi najua. Nilifikiria as in nilikuwa hiyo time niliko kwa shida yako ile mara nikupata uchi, si hata kutoka. Eh, as in ai monti utaitana aje? Uko uchi. Hello, hello. Naoga hapa peke yangu. Oh, dan, ulitoka aje? Unajua sasa yuko wapi na mimi ulitoka? Eh. As in ulinja kwa bafu, ukafunga. Ukatoka aje? Sasa, niko kwa bafu. Nimekaa kwanza kama... Banadano, ulitoka aje kwa bafu, bwana. Nimejaribu kufungua mlango imekata. Nika, sasa bafu yangu, kuna window yenye inaangalia. The balcony. Alipiga nduru. Alipiga nduru. Walai. Ulipanda kwa choo, sindio? Okay. Nikapanda kwa choo. Oh, akapiga nduru. Ulipiga nduru. Wai. Nimemuwa jirani. Unakakulia. Lakini tukikuwa honesto ulipiga nduru. Hakuna dad. Kuna jirani yangu wa kwako. Hakuna dad. Mambo chini anitonga jemu. Dad, kwani hatujaona kwako? Ulita mwanaume? Kulikuwa na option mbili. Ah, jemu si msichana, ulita mwanaume akufungulia ukiwa uchi. Na sina dhani jirani yako ni mdem. Mbona ukiita dem? Bro, akamwaita jemu, alafu mwanaume anaitwa James. Brenda akuwa. Hakuna bro. Ai, mngoja toke kazi. Hey, mshaka 4 hours. Ai, fucking. Nimekaa kwa bafu, alafu niko uchi. Na ukaita jemo jamaa sema nini? Monti ushaika uchi 4 hours. No maana Trevor anasema ulipiga nduru. Uwezi kako bafu 4 hours. Uniambia tulianza kuitana tu tunaitana tu upige nduru. Juu. Sikaza ya kwanza unaanza tu. Unaanza jemo. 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 Wase kabu ni. Jemo si mbona jemo na nini bwana? Utamia nini mamangu? So Dan ulipiga nduru. Sikupiga. Hakuna Dan. Imagine hii time unapiga nduru, kumu unaita mwanaume tena. Na uko uchi. Desperation. Siyezi waamini. Sasa jemo kuja kufungulia. Jemo nilimwambia fungue anjaribu. Tuliita fundi. Na alikutoa bwana. Sasa Dante sasa after fundi tena bado wanomo wawili. Ah! Monti. Sasa atatoa wapi fundi dem? Si ndio? Mimi sijaona fundi dem. Ila kawia tunapata fundi anakuja tu kundi ya choo alafu ni mdem. Akona nyundo tu mahali kwa bag. Wewe msichana unatembea kwa na nyundo kwa. Kako dem fulani nimcheki ati ni electrician. Alafu si electrician ati hiyo ya serious even. Wao anatembea tu mtaani hivi na maplies. Ai. Unamwambia sijui ati kitu kuna shida kwa hapa juu. Anapanda tu kimauru tu, hebu nishikilie hapa. Anaingia tu mzima mzima hapo tu anakata vitu. Dem mwenye ni plumber. Wewe mtake serious na vako serious za kazi? Zizi. Unasema nini? Chapo mjinga. Electrician ni kazi lazima kuwe serious na. Lakini Dante inamaanisha wanaume wawili alikuona uchi sasa. Unajua story yako bafa tuachi. Walimcheki. Ah, fucking. Fundi ushauri yako amekuona uchi. Ushaita fundi na Jemo, si ndio? Wewe uko uchi, ehe. Jemo aliendea fundi. Yaani Jemo ndiye mwanaume mwingine. Okay, sawa. Ehe. Wakafika wakafungusuli kwa uchi. So Jemo na fundi walikuwa na uchi. Nilimwambia. Walikuwa na uchi baba. Sasa atuliambia waangalie kando utoke. Niomba nipe towel yangu kwa hapo. Ay. Adu, no anda alikuwa na uchi. Jua ndio uliotuma towel. Hakuniona. Ulikuwa umekaa sana. Ni weird. Unaona, imagine 4 hours uko bila nguo. Bro, nilikuwa nafikiria vitu mingi. Sema tu ulikuwa na nyonga huko. Unaona tuonanga watoto nini?
Ever siwezi fanya hiyo. Ushamba wapo kwa bafu 4 hours. Sabuni maacha kuoga. Hakuna hata nguvu ya kumbao. Hakuna. Kwani kumbao inataka nguvu mingi hivyo? Eh, kumbao inataka nguvu. Ni thoughts tu. Ukitaka kujua mbao. Wewe unaongea kama mtu ambao. Ulisikia hiyo story yenye kuna madam alikata makende ya chali yake juu alikata proposal yake ya marriage. Sasa marriage na makende unajua yote. As in fuck you umekata umenikataa na kata hizi fuck hutawahi DJ msimu mwingine. Mimi nakuchukua. Waseuka tu hizi vitu. Hii time unakata unadu. Mbona mfungwa upside down? Ah okay, before ufungwe. Wewe unaona sasa. Ukujua anataka makende. Ni msichana mmoja. Anakukata ulikuwa unafanya nini akakukata? Nilimkata. Monty shows. Oh, jaleo mka katikati. Unakoga na mkono moto. Ah, ilikuwa anabonga na dana akaniambia tia shahidi that dem ali repeat. Kama sio ulikuwa unaambia ulded dem. Si ulded dem ame repeat. Ala unajua unajua niku repeat dema naweza repeat lakini si primary unaona bro mbona uli repeat primary primary vitu ndraisi unajua kuna choices kuna tamtat bro ai Trevor kuna tamtat azinuko shika vitu tamtat vitu za a b c d huku shika tamtat asiwezi ku date fuck yenda huo ala unajua kuna sayu repeat ju labda akukua na school fees kuna sayu repeat ju labda akukua ski exam lakini wewe alikuwa mgonjo wewe ulifanya exam ukafail bro acha upuuzi na ukafail unajua watu fail bado na wanaenda lakini ukafail accent ya ubaki uko mbaya ati another year ya kupitia ABCD uko mbaya so hizo hizo vitu ni hadi unaweza guess bana eh yani wale mademo wenyewe anaweza kachumvi alafu asawalie kachumvi yake tena ajajajaja ashaipata huyo think about it ah sasa mwanza kizungu ndio hizo reason kidogo but ku repeat ni serious. Hey, Mrs. Dema me repeat. Siezi. Hiyo mkatu kijua Trevor. Dema me repeat. Tunaenda na wewe wapi? Area feature, ili usiambie mtu uli repeat. Usiambie mtu uli repeat. But unaweza repeat high school. Primary. Alafu unapata at class 4. Unajua class 4 inamaanisha? Unajua kitambo? Class 4 kwenda jua hiyo ilikuwa inaitwa upper class. Mhm. Sasa wewe ni wa lower class as in akili yako yezi ifika upper class. Wale upper grade yao akili. Wanakuangalia hivi arudi. Na kali leo nasikianga hii application haiko fit for hii gadget uko nayo. Maybe alifosiwa na mzazi. Unafosiwa na mzazi repeat then kumbe ni shida ya familia. Akume mlizaliwa tu wajinga. Hafai ku grow. Amfai kugrow hata kidogo. Trevor lakini juzi nilikuwa naongea na best yangu fulani kuna best yangu anakuanga Siaro. Hey. Anakuanga wapi? Siaro. Gone wapi? United States of America. Eh uko na mabeshi wako majuu. Alafu proud nikani wewe. Eh sha. Ah Monty wewe una mabeshi wako majuu uko na machungu. Mabeshi wako wote wako jeki watu tu. Si ndio nyinyi? Jeki watu kidogo. Nakuru sasa ni wale wale Nairobi. Nakuru sasa ni wale atisa mahomi. Sasa wale wa blada. Wale wenye. Eh nakuru anajua Monty anaguza hivi kifua. That's my till, boy. Till I die. Na hiyo time huko mlima ugali. Hapa ni mlima ugali niko naenda kaform usione ni. Nakuru lakini na. Unajua hiyo mlima ugali kwanza inakwaga. Unajua ujumbe mlima ugali. Okay. I was say as in for once in the field government to consider. Sana sana si. Si kwa watu wa Nakuru. Tukua kama maneno ya kutetea watu wa Nakuru. Ah. Mimi na wewe kata watu wenyu. Naona gawa watu ati nimekata watu wa kwetu. Unasema nini? Wewe ni wa kwenyu. Utazikwa tu huko. Unajikaza hapa Nairobi 15 years. Ukikufa utapeleka huko Bondo. Sasa hiyo mlima ugali kitu hiyo ni fresh nayo ni gavel to consider juu hiyo mlima ile fence flani ya KWS inapita katikati ya mlima exactly. Okay. Exactly katikati. So wasi tunapita gatu hapo tunaangalia yani uko ndani ya game pako tunataka game. Game. Sasa tunataka vile game huko. Mama yake anatuambia nini nini hivi but ni kitu amazing yani. Napata. Ni kitu amazing. Yani to interact na nature first hand. Sasa boy wangu wa Siaro anaitwa Prince Kev aliniambia alikuwa na time yote ni Prince Kev na jisifu nayo hivi. Ah, ulitaka jisifu na nani? Nafikiri uko na best mwingine. Mwingine, as in Prince Kev ni best yetu. Eh, mzee. Wewe una Prince Kev ni best ya Trimenami, si best ya Dante. May take person. Ah bro. When you take person, wewe umefanya kwa wako. Me at least niko na best yako maju. Anaitwa? Okay si best. Niko na relative. Ex wako ako maju. Anakuwa Belgium. Unaona hadi kuna wenye nimesahau. Wenye data nakumbuka. Wewe. Wewe acha kuligonga wewe una.
Shut up. Hakuna hata tukuenyu mtashai travel. Niko nayo. Nani? Ako Saudi Arabia. Wewe ndio umeenda mbali ulienda Uganda. Shut up. Nadanganya. Frank anakucheka sijui anacheka nini. Frank lakini kwa familia yenu mtu amfanya. Yeye ndio mnoma ako Nairobi. Mtu amfanya ndege si ni wewe pekee. Si mimi. Hakuna monti nani? I'm confident. Nani? Owiti. Owiti gani? Unanipiga babu yangu. Babu yangu damu ya kwetu. You dare defy blood? Olola hii asira. Hii asira hizi pana ndege. Hii serious lakini. Hakuna. Niko serious. Monti hauna confidence. Ukanga alikuwa chief. Niko serious. Alikuwa chief ampana ndege wapi? Unajoma chifo kitambo alikuwa anapanga bike. Sawa basi baza japanda. Kazi yao ni kusign certificate, birth certificate pekee. Tafuta. Sasa uboy wangu aliniambia alikuwa anabonga na pasi wake akamwambia, "Your platform yako nayo kama content creator ni bigger than your pasta design yenyewe. Una daily kazi yako ni kuhilwa see." Eh, kuna pasta anaweza accept hivyo. Kenya ma pasta ni as in unaona hii art tunadu either ni content creating, wewe ni artist unaimbanga, wewe ni producer, wewe ni msi wa kuchora, as in hiyo art yako yenyewe unafanya ngona daily ina healingia millions and millions of people. Design yenyewe, imagine kuna msi anaweza watch content yako hapo kwa comment acheke, kuna msi anaweza watch content yako cheka tu hapo chini upuzi. As in kazi yako una heal a nation. Na wewe Dan, hebu imagine content yenye kuna mtu amecomment akicheka, mimi ancomment akilia. Content ufikia watu differently. Ah, yenye watu wamecheka una lia nini? Ni kama mahubiri. As in kuna mali inakushika, mali shida yako iko. Sasa unacheka. Either uko kwa hiyo situation ushaikuwa ama una feel siku moja utakuwa kwa hiyo situation. Unajua ndo mtu comment laughter hizo emoji alafu ikekaa saba, hiyo kitu ilikuwa fani. Mbona anaeka ya kulia? Mimi na feel kulia. Hii kitu imenikumbusha mali nilikuwa before. Una get. As in mimi nika think about it in another angle yenyewe. As in wewe kama unapenda artist ama kama unapenda msi anafanya art fulani, unafaa kuwa in a level ya kuappreciate your art. Una get. Ni kama mapasta. Pasta si tu mtolea sadaka, si ndio? Kuappreciate the fact that yenyewe ame preach na kwa hiyo level kuwa pasta. Hata wewe kama msi una like content ya msi, unafaa kuwa kwa hiyo level yenyewe uweza appreciate your art. Akisema akona event, buy ticket uende. Anauza merchandise. Buy your merchandise. Like your comment. Share your content. Mse mwingine akue healed. Juwe usha pate. Subscribe. As in unaget. Si luangi venye ati unapenda content ya mse. But ukisha watch unapita. Unapita kwa nini? Like, comment. As in, yu ni kushu. As in, unappreciate the fact that mse yame take time yake kukupea hii content. Vitu za art watu appreciate ili ya mdomo. Eh. Hii ni kali. Hii noma hii. Indeed. Hiyo kitu nyu do by then ikali. Kutoka day one nilono kianza. Ni mzuka hiyo. Ni mzuka hiyo. Sezi zaka ipoe. Wewe unaenda fa. But nakupata. Lakini, I dig you. For the longest time, wasa wanafa ku appreciate art. As in yu mziki, usiki uneza sike yu mziki, ikupeleke kwa momente nja ukua. Una get? Mm. Inamanisha, umse ndiyo preacher wako. Umse ndo unafaa kutolea sadaka. Jua ame kuheal. Kuna part of you. Imefili kitu umse ame tengeneza. Ina kubenefit. Ejuninguma tu usiki po. Alafu natafta nganga. Unajua hiru wendu usiki nyashinski. Mm. Nikieza pata mtu watia ski fit. Anatafta kanyari. Ingiani. 310. Oma dafaka alituibia tu hivyo. Na bada kafungo kanisa watu wakaenda. Enyei. Na bado kuna ngoma deadly kwa pale YouTube. Mane. Ya msani mkali. Sana. Imelala tu. Wakenya wanajifanya nga wajinga. Lakini ya si wajinga. Acheni upuze. Niyo kitu fulani yenye. Juu. Wase wana like ngoma fulani. Tuseme ngoma fulani ni popular. Yungu ngoma si kali. Ni popular. Wona filio na ngoma kali. Hello manza kuongea mavizungu mingi nafikiria tutishia. Sijaongea hata kizungu bado. Kwani hapo utaamini. Pop endelea. Hii moment tutakaa na wewe hapo utajua. Sawa. Utajua. Endelea. Ushasema popular eh? You see Trevor. You see. You see unaona? Umechukua tu hivi. You see. You know. Let me tell you. Me I only say one thing. Eh? Mimi waambia vijana. One thing.
Ukishasikia hivyo tu one thing unajua jamani mkebe hakuna kitu hata. Anataka kuropoka hapo 30 minutes. Katikati ya mabega zake ni mkundo tu. Hakuna kichwa, hakuna kinywa. Kuongea na watu inakuanga fiti. Kuna dem nilikuwa nabonga naye. Akaanza kuniza bei ya maua. Unajua sasa mimi najua anga hii monti aliniambia ngati maua kale karos ka moja sijui ni chwani. Okay. Mimi kumene na budget ya mjinga. Mimi si nimelia. Hiyo budget ni yangu kweli. Na nyamaza. Nitoe receipts. Ulifanyika tukano hapo. 50 bob. Maua nilinunua yeye unajua ni how much. Just talk to the nation. Si acha niseme. Just talk to the nation. Monti alibai maua ya. No, this is not me speaking. Also usifikiri ati mimi nimeona na Dante mali. Ati nikamwambia Dante ati oh hey yenu fanyao. Number 1. Monti alibai chocolate number 1. As in usi mimi naongea. Number 2. Kitu Monti alikuwa uni Monti bado huyu anaongelewa. Number 2 Monti alidorini. Number 2. Uni Monti. Mokere zako zimefunga. Unajisikia you nani wewe? Niko confident. Very confident. Nilitukano hapo. Kumbe msia naweza appreciate love. As in, hii moment. Katumatuma huwa kwa ndudhi, akafikisha. Hey, Monti. Hey. Una overdoing shit. Aji, Zaza. Overdo. We ni mchoyo tu. Hey. Unakuwa generous. We ni mchoyo tu. Usipokuwa. Acha nikusikize. Sisikie huu boy. Sawa, Monti mshoba. Jamani mkebe. Jamani kujolea. Relationship amewakia 3 years. Ujamani kunia akaenda huu. Bro, unajua tuko episode ya 61. Tutasema kitu ya relationship. But never sikuwele wangi. As in bro, 3 years. Sasa kitu moja kwanza episode 1. Tutasema hadi 61. Mwana alikulisha. Hey. Kwa nona. Unamuacha kwa nini? Trevor kwa nini? Umeumia. Ya msana ama mkono. Aya ya ya. Nilikuwa ni manza story za date. Juu kuna jamaa alipeleka na date na iku wako. Akafika mtaani akaitisha do yake. Eh? Akaitisha do yake. Kwa nini sasa? Mimi nimekupeleka nimekubaiya kuku nikakubaiya ice cream alafu unasema no. Na ati utaki to date. Unajua kwanza ukishapeleka mdem date kani first date aspo ku text after hiyo date like jioni jua yeye ndugu yangu ulikuwa unapiga gunia ulikuwa unapika mbona mse sasa afanye hivyo ajue tu hii imeenda na sasa unipe do yangu mzee mbona ime eh, kwani mimi ninyakwenda nini mimi ninyakwenda ni hii nipe do yangu bwana uli try to invest ika bounce siezi spend to cool after hadi twende movie wewe ndo jinga juu siezi work ndo mwende date si ati mlipatana kwa hii date mara ya kwanza tukalipa si ndio si mlijua na before mkakwambia sasa na Tuesday 9 p.m. Villa Rosa tupatane nasema vitu wewe uenda acha mpuzi Villa Rosa watu wa garenzi tunawajua kwa nyasi Villa Rosa gani ujamaa mchizi Trevor unakuanga nazo hakuna Villa Rosa umeenda kwani bas niko na taja tu hizo vitu zako pa unapeleka nanga date Villa Rosa sema Paris Mirema Trevor kuiva kwanza location unapelekwa first date tells a lot man a lot unapelekwa date club even though nimekubeba wewe una dance unataka kwa wale mademu wa dorime dorime unampikia hapo food alafu unakuja naye hapo DJ Goda dorime yano dorime ndio ndanga club gani dembas eh unaharibia jina hiyo nini Embassy usiki tunaweza ngome inaweza kuwa kali. Olamide ameingia pale amepiga pass 1 pass 2. Inazimo. Dorime. Embassy acheni manzi. Hizi za birthday tunafaa kukataza. As in miss George jamaa. As in katikati ya doa tu kata keki kata. Kata keki kata. Alafu mbona anampea shout out eh. Monti Frank Monti happy birthday bana tujui jamaa. Unachikisa wewe unasema hivyo. Kuna ngine nilisikia saa kwa mix. Mtu amedownload mix. Asa mix kitu unataka. Na ndio mix ati kwanza waambua happy birthday sana. Hey, mix ya 2018 bado waambua tunamuisha happy birthday hapa. Bana vitu vingine wacheni ba. Kama unajua kitu inaenda online yenye vitu tutakona sikia kwa matatu bana. Usiongee upuuzi. Asa basi ya waambua imeadvertise hii wa Kenya mzima. Unaona hii kitu yenye Trevor anasema hii. Ni wale wase wenyewe una attach love to vitu una get. Property. Eh. Mm. Property ni ujui pia Dan. Tu vitu. Ya mwana. Sawa. Dan akujamini alianza kusema wanajamini tu akaona hata
anasema vizuri. But mimi nakuelewa. Jerry ni rescue aibia upuzi. Jana mimi nimesikia hii na diversity itansumbua. Itansumbua. Achana na usitumie. Vitu mingi tu, vitu mingi gani? Ukata diversity ukachukua vitu mingi tu. Vitu mingi tu. Haya kuna vitu kadhaa. Mama prr prr. Ile matako yake. Unja sawa sinde. Sema na wale watu wenye wana attach love to vitu. Tena ilikuwa mimi. Design yenye. Mimi na akget. Jamaa na getting hivi. Una any time. Una like mse, si ndio? Ukambaya iPhone 15 ukamwambia hii ni gift nimekupea. Eh, mwambie ujituma. Hey, mse mbona iPhone 15? Hey, fuck man. Mse ungenunua hata raba. Hey, as kitu mse ati amejua na dem we by God. Hey, as in God. Ni girlfriend man. Hata mchezo bwana. Ndio kitu mwanza tu kujua tu juzi tu. Yeye ni competition gani? Unajua vitu kazi. Kwani unaonaje kuma? Kuma iko. Ya usho varia. Kuma iko. Eh, fucking man. Mboro iko bwana. Unatuharibia sio nitakuja next mshaachana. Si ndio? Anajua watu baia na magari kama gift. Mimi nikuja hapo nimengangana hapo nimekuja na ringos. Ngangana wewe. Ringos nimetalia zako za upuzi umempeleka movie. Ati unataka mtembee tembee. Movie ni upuzi. Unajua mademo ngapi ajenda cinema wewe? Na nakwambia ngona dilingi na washamba. Azinu kwa tatu tu bwala ride mbaya. Kitu nilikuwa nasema ni una like mse, si ndio? Unaomba ya iPhone 15 unampea. Huyo, nisitumie hata mimi huyo. Hata nibaiwe tu leo. Hata za example ni zikule. Asa ni example, si hata napewa for real. Sawa basi. Unaomba ya mse iPhone 15, si ndio? Unampea. Alafu isiku fulani ati umempigia kama mara sita hajashika, unampigia unamwambia hiyo simu yangu leta by the way. Eh, mbona kwa nini sasa? Ona, mse ulimbaya nini? iPhone 15. Kazi ya kwanza ya simu inakwanga kupiga na kureceive na kupiga simu. Mbona ushiki? Niko busy tu. Uko busy na una pesa ya simu. Mnaniambia nini? Uko busy na una pesa ya simu. Ni gift. Trevor una actually kama ni help. Ni gift mseye, fuck man. Kwa watu ka help ni vile imekuwa jina safi. Achana hii ati Kenya gifted 13 helicopters na US. Hiyo nao natupima tunyiki tumediscuss huko juu matakufanya. Mtuambie tu. Hiyo nao. But kuna hizi fulani. Kitu tu ndogo tu ya. Hey check. Nikona tisho fulani hape nakaineza ku. Why? Why tisho? Lazini siya tisinaga matisho. Miku wanza kuna vitu zingine nikikubaiya kama TV. Nikikuja kwako tunana movie mina amua. Mzee. Cheki. Mzee. Uko na TV. Sasa unakuanga nitatu. Tulia. Wewe tulia Dan, uko na TV nikakubaya TV, si ndio? Mbona na watch kitu wewe unaamua na niko kwako sasa hebu niweke hapo. Hiyo ni hiyo kitu yenyewe. Kuna movie hapa sasa. Unabaya mse gift na expectation. As in easy gift umenipea, kuna kitu unataka in return. Basi si uko hivyo zote. But pia unaona mse akikujanga bashi yako akugift, unexpecting yako kienda pia kuja na gift. Usipoenda naye ataka vendetta. Asema wewe ulinipima wewe. Mimi na kwanza pia nimekuweka wewe unaonyesha pomeneka kwa mkundo huko. Hii ni moment. Sikizeni, hii ni moment yenyewe. Na appreciate umse jua zile vitu amenifanyia ama kitu amenifanyia for this particular reason. Sasa ndio maana unaona I'm gift. Mbona ni appreciate? Mbona tena unatakuilika tena time? Dan, mimi niko side yako, niko side yako. Kinataka understand pia ni even si ulitaka kumuonyesha vile una appreciate, si ndio? The same way hii ku appreciate. Nilijua kizungu itaisha, nilijua. Kijana otongule huyu matako kabisa. Otongule ndo anajua kizungu. Ku appreciate lazima uretan, ni kama favor. Aiyezi enda tu hivyo. Pia yote ngoja sikia birthday yako useme manze, eh wewe ulinionyesha hiyo appreciation yako. Wacha pia mimi nikuonyeshe pia mimi. I got you. I'm your guy. Mbona wewe unionyeshe side yako? Your entitlement ni upuzi. Si entitlement, fuck. Ni entitlement yote. Unajua mimi ni entitlement. Ni namaanisha achana na simu. Kwani ni simu nimeuliza? Kumepewa kizungu kidogo uu, lazima nipa simu. Unarudia tu watu mmoja umejifunza hapa nyuma. Hapa kile tumejua leo ni kizungu ni ngumu. Dada didi. What the fuck? Ndio kwanga mnono upuuza. Sasa imekuwa body shame. Mtu akisema kweli. Unaona sasa anatukana. Ningetumia kitu sijui. Lakini travel okay. Hata gari. Nikubaya gari ati kama gift. Hakuna siku nisiwahi kupigia nimekuwa mama ali uniambia sijui ati niko Nyeri. Cheki nimekuwa mama BND. Ati yani nilienda ocha, ulienda ocha na gari yangu. Gari yako tena. Ulikuwa ile parcele selana na wewe matafaka. Ulikuwa unaanga ocha na basi. Umeanza upuzi wewe. Umeanza kuongea bana.
Monty. Hata mchezo utaeva bana. Monty umekwama. Bana mchezo. Monty. Umekwama mahali alafu unapigia msuliba yanga gari. Anakuambia ati alienda ocha. Kwa nini? Si ako ocha fuck. Sanda fanya nini na ako ocha? Mbona alienda? Nani ambi? Juli mba ya gari. Hata ujui mbona li. Si juli mba ya gari anaezenda ocha sasa. Nikikuba ya gari anytime unatoka out of town naniambia. Neza taka assistance anytime. Trevor we nae unakuwa gatu. Trevor we unakuwa rombaya wewe matako. Nakubai ya nyumba na kupigia tibu yangu fulani amekuwa mapa anapitia hapa kudoza ati ya leo niko na mama. Mama gani? Mama endale kwa mama aki. Funguwa hiyo nyumba. Funguwa nyumba ndugu yangu. Bwana niko na mama. Mama matako. Mama nauna nyumba. Mama mama mama. Mama. Nilicheki study ili kuna sema kukula, kukula late before ulale ama kukula before doze. Ina leta unono. Unogo pajuni unono. Umonja kama tamipitia. Hii research ni yako. Lakini ulifanya vizuri kukata weight. Ungekuwa na stretch marks za black. Ungekuwa na vaa vest. Ushiona wasi unono kivaa vest ni rare. Mimi kuna besi yangu fulani hata ni kama anaga vest. Vitu kaa vesti za litoa kwa budget. Kitambu. Misi kwa vesti. Tunatambi hapo roizambu. Tunabai wema vesti hivi. Yani ndia tu ma sweatshirt. Vitu mzito mzito. Vitu ze unona mtumbiga neza vava hivi. Yani. Auna triple XL? Bana. Auna? Saizi yako atuundi. Ikisha pita double. Wewe achana na. Wewe vaa ngozi. Sasa iliko nasema kukula late before ulale. Inaleta yo kunaona. Ako kukunona ufala. Sili with yourself. Ufana. Reduce out. You and 99 others. Inakuonga midnight snack. Shida midnight snack ni upate chakulu libakisha. Unaiwom. Usikive nyatu anono ujitete. Eh, juu unajua. Ati reason ya usiku ni ati friji kuna light. Hakuna upuzika. Kama ikitu nasema 10 minute snack. Bana, hata mimi nimekula hizo vitu za midnight. Sinoni. Wewe ni mnono tu. Kubali tu matokeo yako. So, okay, apart from unono, ilikuwa pia inaleta nightmares. Kukula before ende kulala. Unaanza kuota upuzi. Zile ndoto zenye mtu anakimbiza na uwezi shout. Hizo ziu kwa nini kwanza? Mbona nakimbia na sisongi? Mimi nishaanguka kwa shimo yenye ifiki mwisho. Na mse mwenye alikuwa nakimbiza kuna shoka mse. Sasa niko hiyo pati nye. Naanguka saa kwa shimo. Sasa mkono zangu ziko hivi juu niko. Lakini sifiki uko mwisho. Unasikia ngamta mpiga nduru kwa ndoto, unafikia ni mchezo. Kumba alikuwa anapigwa rungu. Amemiss. Ameina hivi na pilo. Anakaza kuchukua kichwa. Kuna siku nimeenda kwa Monty. Sasa naongea na wife wake. Ananiambia, hey, talk to your friend. Talk to your friend. Ati Monty akilala usiku, anaota. Alafu anaota vitu za vita. Vitu hivi. Amepiga msupo wake ngumi pale mapema. Mwizi, alikuwa anaona na nyongana. Amepiga mama toy ngumi. Ukiibiwa siri kidogo. Mama toy ananiambia. Monty, hiyo siku. Wewe uota Monty? Mimi uota kadei. Unakaanganyika uwezi uota. Kwa nini? Hivyo tu. Wewe ukaangi binadamu. Ukaangi kitu yenye inafaa kupatikana. Kitu inafaa kupata dream. Unajua ile dream ni wadfit? Dream. Wala, inavyo na feel gini kwaona. Unajua ni kazi ni ya vision. Uongo. Japa mina ni kwa nandevu. Mission. Where you wanna be. Anyway. Bro, kionge kizungu unikonvince. Ni venye wa miningi nezajua kizungu. Ndiyo shida yako. Tunasikianga watu wengi wonge kizungu wa make sense. Achana hao. Achana hao. Ni venye we uwezi trust najua kizungu. Bata ujui. Ndiyo shida ya marafiki. Haujui. Teba najua nga kizungu. Ebu spell consciousness. Umeza gani? Nimekuambia nini? Umeza. Anza tu K. Aya, basi butterfly. Aidana di butterfly. Ni kudai nywele. Unafikira kaa David Wanda. Hakuna kitu. We fucking undai. Okay. Ilikuwa hapa. Nilikuwa naongelea kuhusu ku dream. Wewe dream? Hey. But see eti Monday to Friday ni me dream kama 4 days. Ni kama in 1 month ni za dream kama twice. Hadi unakumbuka. Kidogo hivyo. Fuck. Kwa nini dream daily? I mean a dream car daily man. Through a lot. Kwa nini? Ndio maana ukilala lazima ufikirie. Umse lazima niuliza kama you dream kila siku nikwambia yeye. Akaniuliza mara ngapi nime have nightmares. Nikamwambia venye ni rare. Juu kama hiyo akupiga ya kupiga mama Troy. Nilikaa chini nikajiambia I need to change. Ni vitu una watch Monty. Si umeamba tu saizi nikushiba. Huu usiki. Ni vitu una watch pia.
Mwote sasa. Wame sema tu zaizi ni kushiba. Mimi ni kakata. Iyo kini umamba ni kushiba tu bwana. Si watch kitu mbaya. Unawachi tu mavita tu. Usiku na utatatu kupigana. Nani anakutesa nini? Ndiyo shida kulelewa na mama wakambo. Umemtusi. Umemtusi. Mimi ninge kudanganya but amekutusi. Amekutusi. You said you don't have one parent. Amekutusi. Sisi umeongea kizungu sasa eti. But mmoja amenielewa. Umesikia amekutusi? Mimi nimekufeel. Amekutusi huyo. Ala si atakuelewa. Unajua Dante ana take advantage because he grew up with both parents. Acha Monty afeel umemtusi. Monty. Toka niache ni feel. You know where? You know, don't touch him. Monty is an orphan. Yaani daily mna wazazi wangu. A orphan si lazima kwa wazazi wote wawili. Mimi niko na wote. Uko na wote. Watu wapigia washiki bana ni rada. Haya una. Kama wange kwa wako ni kwa mteja. Watu una sio niliingia. Tebo wanafaa. Ah, iliingia mekuingia. Tebo wanafaa kwa presenter wa yuko tuna ask wewe. Ndapiga budangu saa hii. Mimi the last time niliota bana nilikuwa kwa mlima. Sijui nilifikaje. Mimi vitu kama mlima spendangi. Si ati nezaenda kwa mlima. Unaogopa heights. Wambia watu, we ni mkubwa unaogopa heights. Mlima, mlima siso ina heights. We ni mse mrefu muoga. Watu shida waoga. Ukisa kuja ni muoga kwanza anakata. Mtu muoga. Kapsa. Si ati miu kwa muoga. Hakuna. Sikia. Bona tuenda juice. Tukai hapa chini. We ni muoga buwana. Itikia tu kwa. Okay, mini muoga. But mlima si. Mlima. Na shanga kwanza mbona uko kwa mlima na kuna kuiva bantu wetu lewe bwana. Na ni ndoto. Eh. Dream kwa mlima. Nini? Ni nini? Talk to me. Sasa mmoja akanisukuma. Naam. Babako atashika Monte. Unapigia babako na simia Dante. Ndio yani anani sense to my son. Akinishika unite wamboy. Akikuwa unataka mdogo akushike ushoga pia. Mwana gani? Babako akishika simu unite wamboy. Yaani ushoga na kusubu mambo yako kusema tu kushika unaona ni wewe unashika. Ah. Kipia. Bro ashiki kata nikupigie story yangu. Nisi muongee, simko mnaongee ndleni tu. Mse nisi interrupt azinyani. You have an absent dad. Ah. Amekutusing tena ngapi? Thrice. In a row. Imagine your simu ni yangu. Ya jashika. But ni juni wewe. Usifanya ni asha yangu. Cheki, we jitegeme tu. Jijini. Jitegeme tu. Taza ni mota niko kwa mlima. Kanono. Alafu sijui vile nilikuwa na mademu wawili kwa mlima. Juu unajua. Ulikuwa nataka kuwapanda juu. Okay. Bro. Mademu wawili kwa mlima ya nini? Si hata tukua wanaume basi, tumeenda hiking. Sasa mmoja akanisukuma. Toa kwa mlima, hapo ndo niliamka. Alikusukuma? Eh. Walikosana. Cheki, Monty. Tu interpret. Nimekwambia Kiswahili, hauji kizungu na nakwambia kila siku. Tu impregnate lili. Kuna kitu tuna impregnate hapa bana. Oh my fry. Una huyu? Oh na huyu. No, no, as you know frying you pose. Mimi ni mtu mnono ndio. Una vitu vinakuza. Sasa tu sahi. Babako ni absent. Lazima ungesema tu baba tu kizungu. Eh, baba kwa kizungu ni? Baba ni sawa. Okay. Acha tu interpret hii ndio tia ujama. Ujama kwa kwa mlima na mademu wawili. Okay. Moja alinisukuma usimcount ni muuaji huyo madara. Una date. Na ningeonyesha sura zao nimjue ninge wewe. Ni ule mwenye ulikataa 3 years na kupikia na kulisha na kufudia na kusukuma fucking. Ujama ameninyima kukula chakula tamu tamu. Huli kuna take advantage hey. Unakula kwa nyamaza sikuongeleshi naongea na huyu. Talk to me. Imagine nilikuwa naenda kwa Trevor nakula jollof rice. Bro unajua nini? Unajua unajui. Atajuaje? Na hajai kula kwangu. Hai. Okay. Trevor ni mgundu. Lakini ukufanya udempo wa, mina kushutu. Mwalinsi kuma. Siye ya hii kwenisha sura. Umanye uliacha. Ni zile dreams enya zinanga characters. Unaona mtu but sasa uwezi discover. Mbondi, Trevor mesikumua kwa mlima na mademu wawili. Siya tu yuko kwa yosti. Alisama mmoja. Kwa... Okay. Kuna mmoja ndia linsikuma. Wewe unatakao mgini pia kwe kalpi. Mbondi. Unaona kwa mlima. Eh. Trevor kuna mademu wawili. Si hatu yuko hata kwa hiyo mlima. Atuko. Ampendangi. Hata dream inajua mpendi stories za mlima. Okay, sawa basi.
Na wewe pia na hizo unaweka mlima. Umalizi kila time. Trevor, mbona uko kwa mlima na mademu wawili? Simsema hata mimi sijui. Ndoto zinakuwa hivyo. Ndoto huwezi jua tulimbona. Nikama nisha yota tunakimbizwa na tiger. Wapi? Kwa forest tu. Sasa, shida ilikuwa. Ibezi. Ibezi. Ni koko wenyewe, ni koko wenyewe hivi nimekula. Sasa nili umesha shiba. Huwezi koko wenyewe kwa sekula, nilijua. Mwana ni koko. Mwana ni kwambie, koko wenyewe kaia kama upigi. Koko upigi huwezi koko wenyewe. Utaenda raka, siyesi sinzia kwa wako kasi jakula. Hata mini kika kwa wako kama 30 minutes. Na tukuli si tijaja niende. Uwendi hata kitchen. Trevor, maze kuna shuguli. Huku njela. Kuna shuguli nga wafaa kupiga hapa saa tatu, acha niende. Asi, bro, tushaka 30 minutes. Siwe, hata juice basi. Na sasa Monty, kwani asol kwa niishi nyume ya msitu? Unyamaze. Asi, unatokaje kwa au unapitia kwa forest? Unasema nini? Sulisema, ulikimbizwa kwa forest na tiger. Na ulikumetua kwa wenyewe kula. So usikie tu. Nasema, nilikuwa kwa wenyewe. Juice kina ni simple tu. Ah, ni ukweli umejam. Sikia, sikia, sikia. Ndio hiyo asili. Sasa nijam forest. Umejam. Sio unajua. Nyamaza kanono. Lakini siaseme tu ni alikimbizwa. Mimi sieki mzao wa tiger. Hiyo kitu hizi nishika. Iwezi. Unajua vitu nono ndo ziko kwa fast. Ulicheki hipo inaweza fly? Yeah. Umecheki. Sasa angalia vitu nono saa hii. Niambie kitu konde inaweza fly. Ikikimbia tu. Yaani hipo inaweza shika tu moto yani hadi itoke grao. Bro, ini unaona una tete ya hivi na roho yako. Enye nguruwe as it deserve anything. Tutashinda tumetuka na watu wanono kwa hii podcast. Unajua hii podcast ndafunga? Mtashinda. Na kuambia wewe kanono. Unajua unanitumia? Ku. Kuna mtu una address, unajifanya. Ule manzi yako mnono watika. Ex wangu. Na mbona unapenda wasichana wanono bro? Ando unipenda. Alafu unakubali. Na wahurumianga. Hakuna msa huku jana gani. Na wahurumianga lakini. Alafu unafikira nkutuwa kondesha. Azi naonanga, I can do something. Nini yo? Naweza kumotivate wende gym. Muta amekaa kwao hajakonda. Penye wazazi wako na ni strict. Eh. Amenona kuna strict parents. Wewe uta change nini? Teva kuna vitu zingine unaongeanga. Siamini nakujua. Monty. Hai. Wewe sasa umemalizana na mimi. Ukakula alafu ukakimbia kwa forest. Mimi nilijam. Na kwa mtoto ana. Monty Tiger bwana. Tiger. Hata na Tiger. Sasa nili jam jamani. Tiger power. Ah, power. Paka power. Power. Tiger Monty. Unajua Tiger, Tiger sofa nimesikia mbili. Yako ndio kama tusha niundie show imechorwa Tiger. Ai ulitoka kwa Lion. Hmm? Kitambo nilikuwa nakuwa nimekuacha kwa Lion. Hata hizo usikwa hivyo. Eh, hey, ulikuwa unapenda stories za Lion. Hadi uko na Lion ni ile tu fulani. Wanaita gaji. Asi huwa mkasubui wanajia-identify as animals. As in, mimi na filmini bat. Ay, bat atakani animals. Mbona bat? Lakini sirema na identify kama bat pia, eh, sasa. Ati chui. Unamukatua subue ti ya maleo. Niliona dhema fulani adi atanatembe on fours kama dogi. Yeni umokodu. Sasa ya na-identify kama dogi. But unajua hizo za dogi labda tuko majuju. Wanajua dogi uko zineishi fiti. Unimagine Kenya wajifanya undakuwa dogi. Uona jua vile dogi zetu ziko. Ni zile dogi ze ukiona lazima ukote mawe. E utapigwa ma. Sindiyo, uwezi kwa dogi za Kenya. Bosco. Nanda kakua Bosco. Taska. Mbaba tu mkubwa tia meinama, anabweka. Inaka upuzi. What? Dante umeishi na machi wawa. Bado. Sezi ishi na yo shit. Bro, mimi mwenye sijakula. Bana ni cheki. Azinizo ndo vitu zuri nisumbua lakini. Azin mimi nakupata. Mimi nakupata. Mimi niko na best yangu fulani alikuwa na umbo sijui tatu. Amepelekea mama yake. Ai hadi umbo mnaachia wazazi siku hizi kwa watoto. Ameishi nazo hapa hivi kinozi kamsumbua. Alafu umbo kino. Akaona zimezidi man. Juzaza ndakula man lishe umbo. Unajua umbo nao ni mtoto mdogo tu. Zinafaziionge. Umbo ni mtoto. Eh, maana amepelekea mama yake umbo bwana. Azin si poa.
si poa. Umbwa. Eh. Alafu ukiona hizo hizo pets tuseme kama umbwa. Mm. As in kuna umbwa safi bana. Kuna best yangu fulani huko hivyo mtaani bana. Akona ka movie shop hivi. Eh. Umbwa yake man ni kaumbwa kachafu. Hapa anakuambia ati it wants to play. No, I don't. Na anacheza na hiki kitu bana. Sichezi na hiki kitu. Hiki kitu yako toa hapo bana. Kana nuko kwa kona kana nuka. It likes you. Bana, hiki kitu inipendi bana. Toa hiki kitu hapa bana. Ni ya white imekuwa brown. Eh. Unatesa tu hiki kitu. Achana nayo bana. Hata yeye pia mtu anaweza tunza. Umbwa zishi kwa forest. Man. Mtu ile mbele best yako ali invite mspa yake occasion akakuja na wedding gown. Ei. Asa bwana kuna mspa ameenda over and beyond kumbe. Yes, you have over and beyond bro, yani upuzi. Wedding gown unaenda nayo acha mwenteni niambie. Excuse, maybe unaweza elewa. Maybe huyu jamaa. Gown huyu. Nini? Umeona wedding gown wapi wewe? Ushaenda harusi? Ai, wedding show. Unachiki kama uko na for example uko na msupa. Assume tu. Niambie mimi, huyu anaweza kupata kitu. Acha ufala, acha kunishika. Uwezi pata dem bro. Trevor kuna msupa. Sasa. Hawezi. Tabia za kitoto kaa hizi. Hata kina nani Mr. Sid walichange. Sikuizi alitoa hiyo dai. Naona alioa, kuna bibi na mtoto. Maulana nimekumisi sana. Na, kukupenda ndo nataka na kufanya. Bibi mwenyezi nimekumisi sana. Sasa si boyle text demi yake hapa kwambia, nimekumisi sana. Leo unafanya nini? Nini unataka kufanya? Nikutopa mtaani hivi. Akamwambia, ebu ngara ukuje base flani hivi. Akamuliza. Niko hapa BND kama. Akamuliza ati wapi? Akamwambia, no, it's a surprise babe. Ai. Wale. Wapi? Niambie tu. Ai, it's a surprise. No, surprise ba. Ai, as in, mdema kwambia niko nataka kujua ni wapi. Ujazoea kwani. Ndio nijue. Heal bwana, ujazoea surprises bwana. Hey, come, wewe ni surprise bwana. Nataka nijue ni wapi ndio at least nijue navaa nini. Okay. Nikikam. Boya akamwambia bwana ni surprise tu. You know, you are a smart woman. You know what to do. You are a strong woman. Come on. That's why I have you. Ai. Sasa boya kwa hiyo base jana ngoja mpo wake atoke pale hivyo bana leo msijali. Nikaniambia hapa hivi leo mama tuna kuja podcast. Mama anatokea. Mama ana drop sijali. Bibi gale anaitonga Banati. Binti mwanadada. Marashi ya moyo. Shauri. Sasa marashi ya moyo ikatokea. Manzi amepiga gown tu kabisa wedding dress full. Juu mpaka chini. Akamwambia bana mimi uliniambia nijipange ni kwa creative bana mimi nikajua ai bana mimi nataka kusurprise nikatokea na wedding dress wao msakamwambia bana kani hivyo bana usieni ongelesha tena tumekosana kutoka leo lakini ataka ni creativity ewe. Mbona wedding gown ni maana wewe ili kwa occasion gani ujazoea love upate ili kwa club ametokea hapo. Jamie na ina gang. Meza kimbia mbio. Bijasha goda. Somebody is getting married tonight. Today is my wedding day. Today is my wedding day. Eo. Aduna hapo kwa meza yako na kasirika. Au unataka ma activity kwa club? Unajinga sana. Meza yako ametokea. Eh unaangalia hivyo na chikima. Bebea kwa hapo ana tua. Wow. Na wedding gown. Siwezi muongelesha siku nyingine. But who dem alikuwa anashikilia. Msalimia. Alikuwa anashikilia hii point ya bwana. Mimi nilikuuliza. Hadi nikakwambia nataka dress to the occasion. Monty na Gate uliniuliza. Basa si, ni kama Monty uliniuliza saa hii utafikaje home? Alafu nikose kukujibu. Alafu sasa utembe. What I'm trying to say. Kanono kwa gaumbo. Yes uliuliza na sikujibu. But wedding gown 9 oven beyond. Hiyo ni upuzi. Eri hatu ungekuja na jeans basi hata short ama hata jazi. Piga basi jazi ya manini kwambe ilikuwa serious. Mbona piga jazi? Acha hizo. Wedding gown. Mimi shida yangu inakuanga. Ama au mse kwa kichwa chako acha kujijazia vitu. Una get? Acha kujipea hizo options zote zenye unajipea kwa kichwa chako. Ni kwa kichwa chako pekee. Si kwa wasi wengine. Hizi ni vitu unajiambia. Wewe kwa kichwa chako una feel it. Ati uko in charge, ati ume control, ati uko on, unapika upuzi. Wedding gownezi. Juko kichwa yake alifeel ni kama, hii ndio hiyo moment sasa. Hii sasa ndio. Yani babe ameni invite. As in babe, yani leo tunakafunga, hii shit, wajeyo na kitu kama hii.
Leo tundakuwa. Let's disrupt, bwana. They leo must know you around. Leo kwa mzuka. Sasa mekata pate ubo ya ku... Ya ku... Maata kunigonga gonga. We. So, mnakata pate ubo ya kumambia... Ya kutomambia kitu ya... Kitu inakaaje. Sasa acha, let me bring it back home. Assume vile sasa umu... Mwalimu. Umuona? Okay. Ebuwe ni pe moja mtoto wa mlevi. Let's put things on the table. Adharani. Tuzungumze tu mambo kwa meza bwana. Tuweke wazi wazi. Tulonge tu hapo bwana. Sasa Monty, assume vile umetuambia, umeinvite mama Troya kuja podcast ndo. Mm. But hujamwambia ni podcast. Hujamwambia ni wapo umeinvite. Wewe unajua ni hapa. But mimi nimemwambia hivyo leo msali alikuwa anasema kuna kashule tokea tu. Tokea lakini hujakuwa specific aveni. Pia akafanya the same thing ni vai nini ni vai ni haweka mweni mnoe control. Akakuja na wedding gown. Unafeel na make sense? Sasa mbona ujifanye undakuelewa wewe unasema nini? Atoke hapa na wedding gown bro naweza kucheka. Sasa jaribu hiyo upoze. Hadi ako na flower girls. Yo ni unajaribu. Ama maybe ni umse yenda jipatna wake. Juwezi naambia bana ujipatna wako, okay usipompeleka na rada atakuaibisha. Wewe unajua partner wako tu venye yako. Alafu wewe una set up for failure. Unajua tu yeye hapa atakuangusha. But leo mwambie tu mapema bana ona. Leo usifanye ile ujinga yako unafanyaga umesikia? Unajua kuna wale wasi wenye ukimpatia platform ya kuwa creative anaweza fanya upuuzi. Azeni unamwambia tu mapema lakini usifanye upuuzi yako bwana. Juu kama Trevor kaza muinvite mahali akuje, anaweza vaa matako, mwambie tu mapema bwana. Usivae hizo vitu Crocs zako kikao. Trevor bwana tumeenda tu mkutano. Peva tu Crocs bwana. Tako tu sawa. Unakuanga nini lakini? Crocodile. Nani wadhami bwana umevaa tu Crocs. Wani siki yatu. Ningeenda mgutupu. Adi mgutupu ilikuwa option. Sasa unaona ni better sijakuja mgutupu. Kuna msako mahali mgutupu. Why you don't think about that? Students walking barefoot. Mama kwa anakuanga proud of you. Very. Very. Nyama kutomeanga mgutupu primary? Jaribu. Ulijaribu? Ilikuwa inaitwa Meza Primary School. Ulisoma kwa shule ya upuzi alafu unaringa vile ukutembea mgutupu. Sijaringa. Au umesema na pride, hebu sema tena inaitwa Meza Primary School. Soma kwa class 4 na class 5. Iko huko Kitale, Gidea. Sisi kuna shule mingi nimesoma zenye viatu zilikuwa za walimu. Eh, si ati viatu sasa. Sasa mimi kuna siku nilienda shule na viatu, shule mzima ikaambiwa wanafaa vae kama mimi. Hiyo bado ni wewe. Example. Imagine. Wewe. Ati, nilikuwa na socks na viatu na sweater. Ulikuwa na socks na viatu na unakunia grao. Kitale. The fuck. Chao puzi. Kwani socks wala peana tu? Tulikuwa kunia uruma grao. Fuck, ni hati ujajipanguza nizo socks? Socks nje jipanguza na kwa chile teyu grau. Monty. Alienda kaosha kava tena, sindiyo? Si amesema haku yacha grau. Uja mali sok kwa hivyo akasema, hey, bunsa, nani nsaidi yondoba? Unataka kufanya? Ati nataka kuosha mtoto. Hey, ukajiosha tu maafi hivyo. Hebu kidogo, hebu achani. Afu jeni ya kujipanguza ni lazima ilistick. Niko sure alikonadi baba yake ndiye aende buy detergent. Ebu nsoki, ebu sedie maji hapa kasop. Alafu sasa unajua jiko na shonde lazima ucheze around hiyo ndo. Uwezi enda farm sana anaweza kuja ati eh ebu hata niende nioge. Ebu sedie ndo. Sasa lazima ucheze around. Unamaliza kufua tena unaoga mkono. Ulikuwa na socks. Lakini mimi kitu kwa nashangaza na shule ni shule yetu man, washa change socks. Azisa nashangaa, mbona tumechange socks? Azi, okay. Ojo tunaweza kuwa, tuseme, tukona less classrooms. Tukaunda extra, sindio? Sasa tumechange socks tu. Sasa, kitu vani ni socks, sina kukona steps mbili hivi, kama hii kitu. Sasa, hizi step mbili zilikuwa za color green. Sasa wakongeza ya white katikati. Sasa nashangaa. Azi, point ya kuchange socks ni nini bana? Nini kama leadership ya shule, tukiezo uliza tu saizi, mbona tumechange socks? Kwa nini? Hivu tunu unaandwa. Kwa parade hapo, wale ambao wana socks ya shule wabake nyuma, mbaka tunachapu wabana. Jamani, nini mbae jamani? Lakini walimu walikuwa. Mbona mkwa idol hivu? Walimu walikuwa nga idol. Ati leo umesimama tu eti, vijana watu wamefinya leungi simama hapo. Mwana umemkubo tuna makende bwana. Una shukuja kufanya, hebu ndo ufunze bwana.
But you kitoka finya longi liko na zuiaje kusoma. Sijelewa hiyo part. Usikia DC shule yetu eti mwalimu amejama eti viatu zako hazina kamba. Sasa sijawajamisha. Unajua ya socks unaweza nuka kiatu. Mguu. Ati nini umesema nini wewe? Ati viatu zako za shule hazina kamba. Umebuy viatu zenye ziko na za laces ama hizi? Eh, sasa tuseme kama una over kitu kama. Matafizi. Eh. Na si zinafaa kuwa na kamba? Tafizi kuna kamba. Kitu mbona yako haina? Kitu kama Merrell hivi. Huko na Merrell shule. But Merrell si kwa saa. Black. Aze mauli mbona umejama eti viatu zangu si za shule juu hazina kamba? Eh, za shule zinafaa kuwa na laces. Na Dante kwani zilikuwa amezimulikuwa msomi? Niambie tu venye mathematics na laces zinaingia. Niambie tu. Number one. Tying your laces teaches you a lot. Inafunga, as a student. Inafunga. Three things. Number one. Indrongai. Eh. Unasema nini wewe? Wewe mzee. Unasema nini bana? Hiyo mapua yako. Unadhani tusikii nini? Eh, kwanza ni wajinga. Mtaniwe. Ati ndrongai. Niko naambia za Niko naambia sijawajamisha. Nisikia ati kuna shule fulani ati students wanaambiwa wakikuja wasibebe hizi vitu kama sijui blue band, peanut. Hizo ma sijui snack zenye mtu anapeagwa hivi unajifresha nazo. Okay. Ati kila mtu afai kubeba. Nikauliza mbona shule yenu atiamka mnabeba ati kwa sababu ati teacher principal alikuwa na push for equality. Unasema nini wewe mwalimu? Ati kila mtu akuwe equal. Sana nashangaa sasa, okay. Kila mtu akuwe equal but tukishatoka shule tunaingia bado kwa reality. Mm. As ni huku nje world bana kuna mtu akona Benz wewe unatembea. Ni reality. Unaona kama hiyo kuna mzee saizi anakula huko njaa. Ni reality tu. Unaona hiyo kitu yenyewe alikuwa unaona uniform kwa shule wanaikaanga eti watu wa feel wako equal. Ndio maana schools zinakuanga na uniform. Mm. Eh, ndio si feel some type of si ya kufanana tu. Mm-mm. Ni hiyo pia identity but mainly. Kwa hii darasa si wote tuko same. Tuko hapa ku get education. Eh. Eh, hiyo ndio nakuanga main point ya uniform. Bullshit. Sana. Mimi nataka enda shule tu na hiyo sweta yako imecharara, ujue kuna wazazi wameka bidii, wakatengeneza pesa, wakabeba watoto wao hizo brands zenye unajua North Face. Ndio kwa mkubwa kwa mzazi. Eka bidii hiyo design, una get. Watoto waende tu shule tu na hizo nguo zao zenye umebaiwa tu hizo za mtumba hizo. Uende uone watoto wengine wenye wazazi wao wameka bidii. Ndio kwa maisha usiwahi jaribu kufanya upuzi. Jumisi leo mbona ukazie mtoto wangu, mimi kubaya mtoto wangu vitu zinaweza bambika nazo. Inaitwanga bibi. Vitu zana. Mbona nisibaye mtoto wangu bibi? Mm. Juu uwezi baia wako. Asi niyo sirizu ninafacha hizo bani. Mbaye home. Kwa nini? Unajua. Bro, ushai kula gidhiri kanda ya msemo nyake ya meka blue band. Ini shai. Yeah. Ilu ulikuna feel aje. Nikona feel mama angu mbano ukula bidi mama kanisa. Ewe una think deep. Bro, tuko kwa gidhiri ushaleta mamako. As in mom, mbona misi na blue band bas. Mbona mom, tamani tuye ujamaa kuanza kabla tunde kwa za mom. As in mom, ni pia mini baye bibi bas. Bana, shule ni place yenye ni ka system, ni kama ni place yenye lazima vitu kila mtu akuwe same na akuwe equal. Ni saa uko inje, kuna msa kona Benz na wewe unatembea. Basa sunajoye ni uko inje. Hapa ndani since tuko na same goal na tunafunza same thing kila mtu akuwe same na equal. Hakuna. Sasa hiyo ni hiyo mnagrowisha citizens wenyewe ni as in acha ku pretend unajua hata wewe. Acha pretend. Hatujasema tunadanganya watu. Kwa life kwa society kuna wasio wako above you, kuna wasio wako below you. Kwa society unafaa kujua position yako any given society time. Society inaishia shule. Ukitaka kujua society na shule ni different. Ndio maana hadi shule unaambiwanga mkitoka huko nje mambo itakuwa 1 2 3 4. Mkitoka huko hii sasa ukifika form 4. Simkuambia vitu kama hizo. Mtoto wa mwalimu huyu. Bwana. Hiyo bwana kuranga point bwana. Bwana acha mambo mingi bwana. Bwana nini? Bwana yeye ni ujinga bwana. Bwana hapa kwa shule watu ni tofauti. Mwalimu mtu huyu ni mtoto wa principal, huyu ni mtoto wa mimi na feel pia mtoto wa CEO. Na feel play equality iko na inafaa kuna hiyo level of acceptance ya life iko hivi. Eh. Hey. Juu kama for example hiyo kitu ulikuwa unafanya huko shule si hapa nje ifanyiki. Tunakutrain kwenda wapi? Hapo nje. Eh, hapa nje kuna msia yako hivi na wewe huko hivyo
na si makosa yako ama makosa yake. Hiyo ni ya mzazi bwana. Sasa ndio fanya aje tuache tu wazazi. Juu mimi kama mzazi niache yangu. Mzazi atakufunza mambo ya nje. Hapa shule bwana kuja mkiwa equal nyinyi wote. Mambo ya nje utafunza nje. Sio ready tuko na uniform ya kutonyesha si ni equal. Kitu unaweza fanya mimi naweza fanya. Si ndio? So hata mimi penye nimeweza kufanya siacha nifanye. Mbona mimi nisi stretch wings zangu juu yako? Bro, msana kuja tuna blue band 2kg big. Hakuna. Skari 2kg ameweza kama 4. Wewe kwanza una compete na shule. Awa se kwanza hata ndo na kazi yao si hata kutoonja hata hii blue band. Juu best yako angekuwa na blue band hiyo kubwa. Hata kugawia hata kidogo uonje. Nani ushaona na blue band ya 2kg? Mimi sikaiwa, wewe ulikuwa nyimwa. Wewe ni mtia. Watu wako wanakupenda basi. Hiyo kichwa yako. Mimi nilikuwa na blue band yangu. Okay, sawa. Ulikuwa unafikiri utanitusi nilikuwa mtiaji? Wewe ni mtiaji. Kukushinda wewe ulikuwa best ya depa. Acha ni kwa Monty nyamaza. Monty. Penye ulisoma depa alikuwa anga explain to deputy principal wenyu. Bana one word utiaji. Anakuanga head of this. Nyamaza naongea na Monty. Yeah, ndio maana ni mtiaji. Nilinyamaza. Monty depa anakuanga mtiaji. Ndio ukue rafiki ya mtiaji na maanisha nini? Wewe ni mtiaji. Thank you. Show me your friends and show you who you are. Mtiaji. Jumizi yae kwa mi depa alikuwa ananichukia mbaya. Neza jibonga. Hakuna bro, hakuna kwa jibonga hapa. Lakini Dan, tuko tusiye. Kwa mishi ya depa alafu si mtiaji Monty. Monty sikia. Sawa. Unasikia mtiaji? Nyamaza wewe ni mtiaji bro. Monty. Uja mali kwa nasemaji depa na muita kwake kukula. Kukula? Ulikula kwa depa? Ni mtiaji umalaya. Nisikie. Ndomana medai nywele. Monty, nisikie. Dan ulikula kula kwa depa. Anakula tu mbaka anana. Uja depa na mbwani ni mchoyo. Anakupea. Anapea uja. Uja mtoto wa mwalimu. Utapatata depa likuwa na mfinya umbwa. Nisikie Monty. Monty usisikie mtiaji. Usisikie mtu Monty. Neza ji explain. Nona kwetu atuko privilege kama mbwani. Ujama. Ike bitu na mbele pama tatu. Angele ya kwacha na nko yangu. We, anko yangu. Kwa susha ongea. Monty ujama ni mtiaji. Wacha ongea. Unongea nini? Unongea nini? Mkulu. Hey, usionge. Usionge. We nyamaza. We ni mtiaji unongea nini? Nyamaza uonge. Ebu zimeni imai. Kwa ni mtiaji. Ana we ni mtiaji Dan. Monty neza ji explain. Unaona kwetu atuko privilege kama okay. Trevor. Unaona okay. Trevor sasa yake hata ni shule. Inaitwa Graceland. Ligi. Babake anaweza chora. Oh, mamake ni mwalimu. Na get umsa kwa privilege. Na get. Na ligi. Unaona mimi. Hata kurudisha pati yako madam. Unaona mimi. Monty unaona mimi. Unaona kwetu siko hata. Yaani mtiaji nyamaza motherfucker. Ukisikia una explain sana naona kama unanipanga. Si useme tu haraka haraka. Si unasikia tu basi. Usikia kwa nini anasoma bure. Usikia ufiki kwa point. Bro, depa namtetea tikasome. Monty. Ndio nikiingia hiyo shule. Mamangu hakuwa na school fees ya kutosha. Una get. Akoongea na. Uja mwani mtiaji Monty. Unalipa school fees na depa. Mamangu hakuwa na school fees ya kutosha. Una get. Afungia na nani? Na depa. Juu siko na kila kitu. Waya maanza hapo mala wewe. Mala mnono mchafu. Mungu akua na school fees ya kutosha una get. Ni ile akaenda kwa depa. Akaambia je depa. Lakini unakuaje best ya depa hata kama. Unajua hata mimi si ati nilikuwa na fees basi kwa best ya depa. Nisikie tu. Azetie tu chana. What best? Naomba tu nisikie. Unajua best nini? Best ni kama mimi na wewe. Sasa imagine tu wewe ni best alafu mimi ni depa. Uje ama react. Hata unajua watu wanaona na emotions. Bala gari na hapa nasifanya game. Siko na kila kitu ya kujua ni shule. Sasa mama yangu ako. Hey shopping. Hey man. Bana chana huko naona. Hey Dan lakini hapana. Ona Monty mama yangu akaniambia. Ameshika la nguvu. Mama yangu akambia je deputy principal akamwambia ukija na wangu venye namuona hivi kuna vitu wana na get kuna vitu wana pata kuna vitu wana unaona mpe tu chance ajoin shule ikipata unapata sasa ni ile tukio yenyewe as in mimi naenda napiga simu kwa depa naambia nauliza mzazi tumefika wapi unapata ni ile tu lakini umeexplain sana ina maana shauri kwa mtiaji. Jibado jamani. Sinanga, sinanga. Nisa haka lukamdaji kitambo. Ato umenijua. Let me advise you, Dan. There are things we did in the past. We have to let go of them. Number one. I will say the following.
Number one. Scrum tia jia designer. Chana Trevor. Usisikize haters. Eh, hey, itabidi tuongee na depo wako. Lakini tuongee jina. Anaitwa nani? Aje. Stanley Giveri. Eh, wewe ndo namkumbuka. Wewe hata mimi unconvince. Wewe ni hater. Ah, usi mambo na hater. Sasa ukimtaja afu niache tu hivyo. Saji huko maliza shughuli utaki stories za wewe. But at least mimi siko best ya mtiaji. Ai, yeye si mwanzo shule lakini siko best ya mtiaji. Hata mtiaji tuende moja. Ai, fuck. Wewe kwenda. Hata usisikize mtu mnaona utaona. Yeye ndo unajua kuko best ya deputy ni same na saizi atukoe best ya Gashagu. Ana enjoying speed za Gashagu ndio maana anapenda mlima huyu. Wewe ndo mlima. Mtu wake acha nao jamaa. Mulifanya nini na deputy? Okay. Anaendaje kule huko? Alikuwa tu ananisaidia. Mimi ni boy mwenye ajadishi. Lakini ungeenda kudinya. Vizuri. Ilifika pia relationship yenu by the way. Sasa ungekuwa bidii. Unaenda kwake kukula. Alipo transfer. Ukaenda na yeye. Hivyo ndo tuliacha shule. Mungu alikuona akakusaidia. Nilipota ile shule aliyesumulize. Nilimaliza. Ule shule sasa. Alimpata. Kuna kitu jamaa nakwambia. Kanono, yani mkundu. Tema nipendangi tu hiyo kichwa yake nono. Tin.